Hayo ya Musa. Mtazamaji, sasa naarifiwa kwamba tuelekee hadi katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, ambapo mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei amefanikiwa kukutana moja kwa moja na mgombea huru ama aliyepania kuwa mgombea huru wa urais Reuben Kigame, na bila shaka anafanya kikao na waandishi wa habari mjini Eldoret kuzungumzia tu maamuzi ya mahakama kuhusiana na ule msimamo wao ama kauli yao ya kutaka kuwania urais. Lakini kumbuka mtazamaji, kidogo ilikujika kwa breki. Elvis Kosgei, sijui Reuben Kigame tumfahamu wengine wetu kama mwanamuziki mashuhuri sana humu nchini, ana yapi ya kusema kuhusiana na swala zima la nia yake ya kutaka kuongoza taifa hili? Yapo tofahamu kwamba kwa sasa matumaini haya kidogo yametulizwa. Naam, kusema la haki, tumefika kwenye kikao hiki na waandishi wa habari, na kwa mjibu wa Reuben Kigame alikuwa na mambo tu ambayo alikuwa yanahusiana na ni jinsi gani ya mustakabali wake hasa kwenye mchakato wa kinyang'anyiro cha urais kitavyokuwa. Na kwa kweli tutaweza kusikia tu kutoka kwake ni yapi ambayo anayo hasa kwa tume ya IBC na mwenyekiti wake bwana Wafula Chebukati, ni yapi hasa ambayo atakuwa kiapa kipaumbele kijini tu siku chache baada ama ni jana tu ambapo jaji Anthony Murima aliweza kutoa labda lile agizo kutoka kwa mahakama ya juu. Asante sana bwana Reuben Kigame kwa kujiunga nasi kwenye KTN News. Najua kwamba umekuwa na kikao na waandishi wa habari. Mm-hmm. Na kwa hivi sasa tunakupata kwa njia moja kwa moja kupitia yanayojiri kwenye leo mashinani. Sao. Ni yapi hasa siku ya leo ambayo unataka kuyapa kipaumbele na ujumbe wako kwa mwenyekiti wa tume ya IBC bwana Fula Chebukati? Jambo la kwanza ni kushukuru korti kwa sababu ya maamuzi yaliyotolewa jana. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu ya maamuzi mengi ambayo tumepeleka kortini ili tuweze kupata ile justice ambayo tumekuwa tukitafuta kama wagombea viti tofauti tofauti, na hasa kwangu kama mgombea huru. Utakumbuka kwamba kwa matendo na pengine tabia ya Chebukati, wale independent candidates wote walifungiwa nje, hawakupewa fursa ya hata mtu mmoja kuingia kwenye ballot paper. Yani tumefungiwa sote, na huo ubaguzi ndio tunapinga. Na nashukuru korti kwamba imeanza kuleta ile installment ya justice. Binafsi nina kesi kule kortini ya ubaguzi, na vile vile jinsi ambavyo IBC imenitelekeza kama mgombea kiti na kuninyima fursa ya kuwa mgombea kiti huru cha kiti cha urais. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa Chebukati ni kwamba ungwana ni kitu kizuri sana, na ungwana utatimilika ikiwa wewe Chebukati, Wafula Chebukati, utajiuzulu, kwa sababu umekuwa ni aibu kubwa kwa election process ya Kenya. Kumbuka 2017 kwa sababu ya matendo yako Chebukati, tuliweza kuwa na ile bundled election kwa sababu process ilikuwa mbaya. Yule CJ Emeritus Maraga alisema kwamba ile process ya election ni muhimu tu kama election yenyewe. Na hivi sasa tena kuna ile bundling yani utapata kwamba kuna mapendeleo, wakati ambapo tunapata kwamba degrees zinahitajika. Kuna wale ambao hawana degree lakini huzungumzii. Wapo kati ya wale wanne, kuna wale ambao hawana degree lakini sie tulio na degree hatupati nafasi. Kuna wale tulitembea nchi tukitafuta zile signature, ila wewe Chebukati ulikataa kuchukua hizo signatures, na wagombea huru haukuwapa nafasi na hukufanya ile demand ya signatures kwa wale wagombea wa kutoka kwenye vyama. Mm-hmm. Kwa hivyo utapata kwamba conduct ya Chebukati imekuwa ni mbaya. Hata kwenye vyombo vya habari utapata kwamba hazungumzii Reuben Kigame, anazungumzia the other gentleman. Mm-hmm. Kuna tunasema kwa Kiingereza derogatory references. Mm-hmm. Na hiyo ni kinyume na katiba katika article 54. Inasema kwamba hasa kama mtu anaishi na ulemavu aweze kushughulikiwa kwa heshima fulani. Mm-hmm.
lakini Chebukati binafsi ni kana kwamba amenaswa, na mwenyewe kanaambia pale Bomas kwamba my hands are tied. Tunataka kujua nani amemfunga Chebukati mikono yake. Mimi binafsi ningependa ajiuzulu kwa sababu ni aibu, and he doesn't deserve to be my returning officer. Okay. Na labda kidogo nikukatize bwana Kigame. Ningependa kujua sasa mstakabali wako utakuwa ni upi? Manake kweli tuliona mahakama ya juu ilitoa ule uamuzi kupitia jaji Anthony Mrima. Na kuna wengine wadadisi wa masuala ya kisiasa wanahisi kwamba japo kwamba mahakama ya juu ilitoa ile agizo kusema kwamba hatua IBC haikufuata sheria, waona kwamba kidogo mchakato huu utakuwa umechelewa, ama bado mna nafasi ya kurejea kwenye kipute cha urais? Watu tunasema chelewa ufike. Hii pupa na kasi ya kuingia kwenye uchaguzi kwa kulazimisha na kwa kufanya makosa fulani fulani ndio kunatuletea shida kama Wakenya. Na naomba kwamba Wakenya tuamke, kwa sababu tumelala sana. Tunakubali ile tunaita mediocrity. Tunakubali kusukumwa na watu fulani, ila maamuzi yetu kama Wakenya yanaachwa nje. Kwa hivyo mimi yangu ni natarajia kwamba ikiwezekana ile process irudiwe, na cha muhimu zaidi sie ambao tumejitoa kuongoza wa Kenya na kuwapa uongozi wa utu, uongozi wa maadili, tupewe nafasi. Tumechoshwa. Si eti Kenya kumeisha watu ambao wanaweza kuwa viongozi wazuri, ila tunalazimishiwa viongozi mpaka watu wengi ambao wanatulazimisha pengine katika njia ambazo si za kimaadili. Sisi hatutaki kukuza bangi. Sisi hatutaki kufanya biashara ya nyoka na venom nini. Tunataka kuziba nyufa za wizi, kwa sababu hela hazikosi Kenya, hela ni nyingi. Tunataka uongozi wa kuwajibika, sio uongozi ambao ni wa watu ambao wametuibia mali, watu ambao wanawadharau wananchi, alafu tuanze kulia tena. Sisi tuko tayari kwa mwanzo mpya, na afadhali tushindwe kwenye uchaguzi kuliko kuzuiliwa. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba Wakenya tusitosheke na zile tunaita mediocrity. Tukubali kwamba tunaweza kupata viongozi wazuri, na ni wengi tu, sio mimi peke yake, ni wengi. Mwisho tukimalizia, sasa hatua yako kutoka hapa ni utakuwa unachukua hatua gani? Manake umetoa wito kwa mwenyekiti wa tume bwana Wafula Chebukati, na pamoja kwa unasema kwamba bado utakuwa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo ambayo utachukua hivi sasa itakuwa ni ipi, na ujumbe wako mahususi kwa wafuasi wa bwana Reuben Kigame? Tupende tusipende, election hii either itakuwa nullified ama itaahirishwa, kwa sababu process yenyewe ni mbaya. Na kwa vingine kwamba pengine korti ikaamua kwamba itaniweka kwenye debe, nimeharibiwa wakati mwingi tu na IBC, na kampeni zangu zimetatizwa kwa sababu ya matendo ya Wafula Chebukati na kundi lake. Ila naamini kwamba korti ikiweza kurule kwamba niwekwe kwenye debe, wafuasi wangu wawe tayari kwa uongozi wa utu, uongozi wa maadili, uongozi wa kumcha Mungu, uongozi wa kuwaheshimu wa Kenya na kuwarejeshea maendeleo ambayo yanalenga kumaliza njaa, kumaliza mambo ya magonjwa kwa kuleta matibabu karibu na watu, kupigana kabisa na mambo ya madeni na vile vile rushwa, na kujumlisha kila mtu, iwe ni mlemavu, iwe ni akina mama, iwe ni youth. Naomba kwamba tuanze Kenya mpya. Naona kwamba tunaweza kuipata ikiwa tutaungana na kukataa utapeli. Okay, huku nikiondoka, unahisi kwamba wewe kutelekezwa na ile madai yako ya hujuma kutoka kwa tume ya IBC ni kwako binafsi ama ni kwa wagombea huru wote? Ni kwa wagombea huru wote, lakini sasa nami nina pengine kitu unique kidogo, kwa sababu ingawa ni mgombea huru pia ninaishi na ulemavu. Na hii ilikuwa ni opportunity nzuri sana ya walemavu kujumlishwa kwenye national dialogue. Ila kwa matendo ya mtu mmoja tu na tume yake, tumefungiwa nje. Sasa inakuja kusomwa ni kana kwamba hawataki
watu mithili yangu kuingia uongozini. Na hii ndio dhana tunataka kumaliza. Kwa sababu kila mtu, iwe ni kijana, iwe ni mama, iwe ni mtu anayeishi na ulemavu, ana haki ya kugombea kiti kama atakualify. Kwa hivyo naomba kwamba kama wa Kenya, let's not settle for so little. Kwa sababu tuna nafasi nzuri ya kuboresha nchi yetu. Ila tusipobadilisha sasa, tutapata kwamba tutaumia pengine miaka mingine 10 ama hata zaidi. Okay. Asante sana. Huyo ni bwana Reuben Kigame akipaza hisia zake hasa kutokana na uamuzi kutoka kwa mahakama ambapo bwana jaji Anthony Mrima alitoa hapo jana na kusema kwamba tume ya IBC haikufuata sheria ambapo walipowahitaji wale wagombea hasa wagombea huru waweze kuwasilisha labda zile stakabadhi ambazo zinafungamanishwa na zile IDs ambazo zilihitajika, wakasema kwamba kwa mujibu wa katiba wanasema kwamba labda hatua yenyewe haikufuata mujibu wa sheria ambavyo uliweza kuhitajika. Kwa hivyo bwana Reuben Kigame ametoa wito hasa kwa tume ya IBC kuweza kuzingatia yale mapendekezo ambayo yalitolewa, huku akisema kwamba binafsi yake anahisi kwamba ni madai ambayo anasema amehujumiwa, ametelekezwa, pamoja na kusema kwamba amepoteza muda mwingi hasa ikifungamanisha kwamba kipindi hiki cha kipute cha kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Agosti 9, anasema kwamba amepoteza muda mwingi ambapo angekuwa amepiga kampeni zake na kuweza labda kujizolea umaarufu ambao unahitajika hasa kwenye utepe.